Upande wa kanisa niseme kwa ujumla, ninafanya askofu wa kanisa Katoliki ameanza vizuri. Habari ndugu msikilizaji mpendwa wa kipindi chako cha tafakuri kutoka Tan African TV. Leo hii kipindi chako pendwa tunakuletea siku 100 za Rais Mwinyi. Ni neema tupu. Mtangazaji wako ni 7_M. Siku 100 zimeisha tangu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alipoapishwa kuongoza Zanzibar mnamo November 2 mwaka 2020. Katika kipindi hicho Rais Mwinyi amefanya mengi sana yenye tija kwa mustakabali wa Wazanzibari. Siku moja baada ya kuapishwa alizitembelea taasisi mbalimbali na kuhimiza ufanisi na utendaji wa kazi kwa kasi. Pamoja na hayo ameendeleza mapambano dhidi ya rushwa, ubadhilifu na kuanzisha misingi ya kuwachukulia hatua watu wote wanaojihusisha na vitendo hivyo haramu. Aidha Rais Mwinyi ameshughulikia tatizo la ucheleweshwaji wa kushusha mizigo katika bandari ya Zanzibar na kuimarisha utendaji wake na kupelekea kuongeza mapato toka shilingi milioni 400 hadi bilioni 2 kwa mwezi. Rais Mwinyi amehamasisha uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi ikiwemo upanuzi na uboreshaji wa bandari unaofanywa na serikali ya Oman. Sambamba na hayo, Rais Mwinyi ameimarisha uhifadhi na utunzaji wa amali za Zanzibar katika kuenzi historia na tunu za Wazanzibari. Ziada ya hayo, Rais Mwinyi ameimarisha diplomasia ya uchumi na kuendelea kukutana na kufanya mazungumzo na wanadiplomasia mbalimbali wakiwemo mabalozi na wawakilishi wa mashirika mbalimbali ya kimataifa. Kubwa zaidi, Rais Mwinyi ameimarisha nidhamu kwa watumishi wa umma, jambo ambalo liliongeza uwajibikaji serikalini. Aidha, Dr. Mwinyi amechangiza diplomasia ya uchumi kwa vitendo, kuhimiza mashirikiano ya kikanda na kimataifa. Rais Mwinyi ameimarisha pia demokrasia na umoja wa kitaifa Zanzibar kwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Huu ndio mwisho wa tafakuri yetu ya leo kutoka hapa mjini London, UK na Tan African TV, na kukaribisha tena kwa kipindi kijacho. Asante sana. Mtangazaji wako kama kawaida 7_M. Katoliki ameanza vizuri kwa hizi siku 100. Ameanza vizuri kwa sababu yale aliyoahidi wakati wa campaign na yaona anayafuatilia kwa umakini wake. Na ana yale aliyoahidi ya kuahidi kwenye majukwaa, alisikiliza watu, makundi mbalimbali. Mimi mwenyewe naweza kusema amenipa matumaini sana. Amenipa matumaini kwa sababu sasa mimi nimeshaishi hapa miaka 25, ni Mzanzibari halisi. Na sijaona kiongozi ambaye amediriki kuzungumza kama yanavyozungumza.